Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Asante. Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua, wageni rasmi pamoja na mahafali wa siku ya leo, hamjambo. Elimu ni moyo wa jamii, ikiugua jamii na yumba. Jamii isiyokuwa na wasomi ni sawa na nyumba isiyokuwa na dirisha. Waisani wa kitaalamu walisema ya kwamba siku zote mwenye kupanda huvuna, ila kipya kinyemi ingawaje kidonda. Leo hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia mbawati na kismati kukutana hapa kwenye hafla adhimu na azizi, kuwasherehekea nyinyi mahafali kwa juhudi na jitihada, kwa kusukuma gurudumu la masomo kwa maumivu, uvumilivu, uhisia, hadi mkafuzu katika mtihani wa masomo. Ila niwape bonge la wasia ya kwamba kwa sasa mmefuzu kwa jitihada. Kule nje kuna mtihani wa maisha, bado huo pia unahitaji juhudi, uvumilivu na uhisia. Lamno chuoni utatuzwa kwa ubunifu, mtihani wa maisha unatuza akili. Nina maana jamii inahitaji akili na sio majibu kutoka shuleni. Teknolojia imevumbuliwa, kipya kinyemi ingawaje kidonda. Siku zote siku hizi teknolojia imezinduliwa kama mbinu ya kujisakia ajira. Hatuna budi ila kukumbatia teknolojia. Tumeona serikali yetu ikiwa mbioni kukumbatia teknolojia. Hapo jana naibu wa rais alizindua shughuli ya kuhakikisha kwamba itazalisha ajira kwa vijana. Naibu wa rais, niseme pongezi kwa hilo. Kisha fahamu ya kwamba katika safari yako ya mtihani wa maisha patakuwepo na wale vizingiti barabarani, ila naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni mfano na idhibati tosha ya kwamba kuna wale wana uwezo wa kuua mtu mwema lakini hawawezi kuwa wema. Wana uwezo wa kuua mfalme lakini hawawezi kuwa ufalme. Wana uwezo wa kuua mwenye ndoto lakini hawawezi kuwa ndoto. Vile vile pia wanaweza kuwa mtabiri ila hawezi kuwa utabiri. Ishara tosha ya kwamba tutatimiza ndoto. Niwaache kwa maneno mawili ya mvisho mpoto. Kasema ni bora kujenga madaraja kuliko kuta. Usuli na fusuli yake ni kwamba kuta zitatutenganisha ila madaraja yatatuunganisha. Enyi waja mlioelimika, nendeni kwa jamii, mtumie elimu yenu kuunganisha jamii bali si kutenganisha jamii. Je, tujenge madaraja ama kuta? Tumeacha shetri, tumeshika ya gubeti. An appreciation.